Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana clip ya Mheshimiwa Slaa wa Chadema na vile vile clip ya yule ndugu Joseph Yona wa Chalinze. Wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Na yaunganisha haya na maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba mwaka huu kilichofanyika au kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngulelo mkoani Arusha. Kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini nashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba katika kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4. Ili mipango ile waseme sumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu, kwa wanafanya mipango yao miovu huko. Lakini nawashukuru kwamba wametambua nchi ina intelijensia kubwa. Na ushahidi ni kwamba yote aliyosemwa kule mimi nayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu.